We'll get into the word of God. Tunaenda kwenye neno la Mungu sasa, so that we move with our time. ili tuende na muda wetu. Shall we go to the book of Jeremiah? Tuende kitabu cha Yeremia chapter 29, sura ya 29 verse 11. mstari wa 11. Jeremiah chapter 29, Yeremia sura ya 29 verse 11. mstari wa 11. We've had a very wonderful week. Tumekuwa na wiki njema. Those who attended from Wednesday Wale waliokuepo hapa toka Jumatano until today, mpaka leo, it's been wonderful. imekuwa wiki ya baraka. And I believe today Na ninaamini leo God has a word for you. Mungu analo neno kwa ajili yako. Amen. Amen. God has a word for you. Mungu analo neno kwa ajili yako. I see amen in Dar es Salaam is very expensive. Amen in Dar es Salaam is Kusema very amen expensive. hapa Dar es Salaam naona ni ghali sana. But we will understand each other. Lakini tunaelewana. Jeremiah chapter 29 verse 11. Yeremia sura 29 mstari wa 11. I'll read in English, then he's going to read in Swahili. Atasoma kwa Kiingereza na mimi nitasoma kwa Kiswahili. The Bible says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future." Nitasoma kwa Kiswahili. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amen. Amen. Praise be to God. Bwana asifiwe. May God bless the reading of his word. Mungu alibariki neno lake. Our theme this morning Ujumbe wetu asubuhi ya leo says, God has a plan for me. unasema Mungu anao mpango kwa ajili yangu. God has a plan for me. Mungu ana mpango kwa ajili yangu. Amen. Amen. You are not here by mistake. Hauko hapa kwa bahati mbaya. You are not living at somebody's mercy. Hauishi tu kwa sababu ya huruma za mtu fulani. No, you are living because God has a plan for you. Hapana, unaishi kwa sababu Mungu anao mpango kwa ajili yako. Hallelujah. Hallelujah. Can I hear your amen? Naweza Hallelujah. kusikia amen yako. We are living because God has a plan for you. Tunaishi kwa sababu Mungu anayo mipango kwa ajili yetu. And nothing is going to stop you from living Na hakuna kitakachosimamisha usiishi until God says so. mpaka Mungu atakaposema hivyo. Hallelujah. Hallelujah. So I want you to understand the plan of God over your life this morning Ninataka uelewe mpango wa Mungu kwenye maisha yako asubuhi ya is a leo. perfect plan. Ni mpango kamili. Amen. Amen. And the plan of God Na mpango wa Mungu is not determined by the situation you are living. hauonyeshwi kwa mazingira unayoishi au hali ulizonazo sasa. The plan of God Mpango wa Mungu is beyond your current circumstance. uko juu ya mazingira uliyoko nayo The sasa. plan of God Mpango wa Mungu is beyond what you have today. uko juu ya kile ulichonacho leo. The plan of God Mpango wa Mungu is perfect over your ni life. mkamilifu kwenye maisha yako. Hallelujah. It Hallelujah. is perfect over your life. Ni kamilifu kwenye maisha yako. God is speaking to Jeremiah Mungu anaongea na Yeremia at a time when things were not okay. kwenye wakati ambao mambo hayakuwa sawa. They were in slavery. Walikuwa kwenye utumwa. They were suffering. Walikuwa wanateseka. They were being beaten every Walikuwa time. wanapigwa wakati They wote. were being tortured every time. Walikuwa wanateswa wakati They wote. could not see the way out. Hawakuona njia ya kutoka. At that very time, Wakati ule God began to speak to Jeremiah Mungu akaanza kuongea na Yeremia and began to talk to him na akaanza kusema that naye he has got a plan for their life. kwamba anao mpango kwenye maisha yao. And the plan that God has for them Na mpango alionao kwenye maisha is a yao good plan. ni mpango mwema. And me this morning, Na asubuhi ya leo mimi I came to tell you this morning, nimekuja kukuambia kwamba God still has a plan for you. Mungu anao mpango kwa ajili God yako. still has a plan for Mungu you. bado anao It mpango kwa doesn't ajili matter yako. the circumstance Haijalishi mazingira that yako you are living in
today. ambayo unaishi It leo. doesn't matter what you have today. Haijalishi kile It ulichonacho doesn't leo. matter the battles you're fighting. Haijalishi vita I came to unazopigana declare leo. to you, Nimekuja kutamka God leo has a plan kwamba for you. Mungu anao mpango God kwa ajili has a yako. plan for you. Mungu anao mpango kwa ajili yako. Hallelujah. Hallelujah. He has a plan for your life. Anao mpango kwa ajili ya maisha yako. Praise be to God. Bwana asifiwe. He has a plan for your life. Anao mpango kwa ajili ya maisha yako. Many of us, Wengi miongoni mwetu, our lives are moving in a way that maisha yetu yanaenda kwa namna ambayo is not good. sio nzuri, And we think na tunafikiri God has forsaken us. Bwana ametuacha. We think God is not with us. Tunafikiri kwamba Mungu hayuko na But I sisi. want to tell you Lakini nataka kuambia that God still has a plan kwamba for you. Mungu bado anao mpango That kwa is ajili why yako. you are not dead. That is why you are not dead. Ndio maana haujafa. You are still living. Unaishi bado. Even when things are not okay. Hata kama mambo hayako Even when you sawa, don't have all the money. hata kama hauna Even when fedha, your health is not good. hata kama afya yako But sio you are nzuri, still living. lakini kama That is to tell you that hiyo inamaanisha God kwamba still has a plan for your Mungu life. bado anao mpango kwa maisha God yako. still has a plan for Mungu your life. bado anao mpango kwa maisha Praise yako. be to God. Bwana asifiwe. Let me bring this to your attention. Acha nililete hili kwenye akili yako. God is the creator of the heavens and the earth. Mungu ni muumbaji wa mbingu na dunia. And there was no one who was there Na hakuna mtu yote to aliyekuwepo advise him ili kumshauri how to create the earth. namna ya kuunda dunia. No one was there Hakuna mtu to aliyekuwepo advise him kumshauri how to create you and me. namna ya kutuumba mimi na wewe. He was seated by himself Alikuwa amekaa mwenyewe in the company of himself. katika umoja wake mwenyewe. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. All three in one. Wote watatu ndani ya And he mmoja. decided to create you and me Na akaamua kukuumba wewe na mimi according to his perfect plan. kwa namna ya mpango wake kamilifu. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to God. Bwana asifiwe. And when he created us, Na alipotuumba, he created us na alituumba kwa for namna, his plan and his purpose. kwa mpango wake na makusudi yake. Hallelujah. Hallelujah. You and me were created Mimi na wewe tuliumbwa for his plan. kwa mpango wake. We are here Tuko hapa all because of his plan. kwa sababu ya mpango wake. So after God created everything, Baada ya Mungu kutengeneza he kila said kitu, this was good. alisema hii ni njema. So he created the beginning, Kwa hiyo akautengeneza ule he mwanzo, created the end, akautengeneza mwisho pia. he created the heaven, Akaiumba he mbingu, created the earth. akaumba dunia. Everything that was created Kila kitu was kilichoumbwa created because of him. kiliumbwa kwa ajili yake. So everything Kwa hiyo kila kitu is there kiko pale because of his plan. kwa sababu ya mpango It is wake. not there Hakiko pale by mistake. kwa sababu No, ya no, bahati no, no, mbaya. no. Hapana. Everything is there Kila kitu kiko pale because of his kwa perfect sababu plan. ya mpango wake kamili. Praise be to God. Bwana asifiwe. I want to take you somewhere Ninataka kukupeleka so mahali that you understand me. ili That unielewe. you are not here by mistake. Hauko hapa kwa bahati You are mbaya. here because of the plan of Uko God. hapa kwa sababu ya And mpango no wa Mungu. matter what the devil does, Na haijalishi kishetani atafanya your nini, plan of God upon your life lakini mpango wa Mungu is kwenye going maisha to yako come to pass utaenda kutimia. in the name of Jesus. Katika jina la I Yesu. say the plan of God over your Nasema life mpango wa Mungu is kwenye maisha going to yako come to pass utaenda kupita. in the name of Katika Jesus. jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to God. Bwana asifiwe. The plan of God over your life Mpango wa Mungu kwenye maisha yako is going to come to pass. utatimia. A lot of us today Wengi miongoni mwetu leo are living life anyhow, tunaishi tu maisha vile not knowing to say bila kufahamu kwamba there is God yuko Mungu who knows and has a plan for our lives. anayetufahamu na mwenye mpango kwa ajili ya maisha yetu. Praise be to God. Bwana asifiwe. When I was reading these scriptures, Nilipokuwa nikisoma mistari hii, God was bringing a lot of things to my attention. Mungu alikuwa akileta mambo mengi kwangu. If he knows our tomorrow Kama anaijua kesho yetu and we don't know, na sisi hatuifahamu, then we have every reason tuna kila sababu to depend 100% ya kumtegemea kwa 100% upon his plan. Tuna kila sababu ya kuitegemea mipango yake. Amen. Amen. Who knows how tomorrow is going to be? Nani anafahamu kesho itakuwaje? No one knows. Hakuna anayefahamu. Who knows that tomorrow you will be somebody? Nani anayejua kwamba kesho utakuwa mtu fulani mkubwa? Nobody knows. Hakuna anayejua.
I always tell people who are learning, watu ambao wanaendelea kujifunza, those who are students, wale ambao ni wanafunzi, you are going to school unaenda shuleni because you have a plan. kwa sababu unao mpango. And the plan that you have, Na mpango ule ulionao, maybe is one day to become a doctor. ni siku moja uwe daktari. Maybe it is one day to be a lawyer. Labda siku moja uwe mwanasheria. Maybe one day to be a judge. Labda siku moja uwe jaji. But then Lakini you don't know ufahamu whether you will become that kwamba doctor. utakuwa huyo daktari. You are just going to school Unaenda tu shule knowing if God allows, kwa ukifahamu kwamba kama Mungu atapenda I will be able to become that doctor. nitakuwa daktari. Because if God wants, Na kama Mungu atapenda, He can cut your life today. anaweza kuua leo. Anaweza kuchukua maisha yako leo And akipenda. you will not become the doctor tomorrow. Na kesho hutakuwa daktari tena. Praise be to God. Bwana asifiwe. Every one of us Kila mtu miongoni mwetu has got a plan. anao mpango. There is something that you want to become Kuna kile tomorrow. ambacho unataka kuwa There kesho. is something that you are planning your children to become. Kuna kile ambacho unapanga As watoto a wako wawe. parent, Kama mzazi you have a plan for your children. unao mpango kwa watoto wako. As a husband, Kama mume you have a plan for your family. una mpango kwa familia As a yako. wife, Kama mke you have a plan for your family. unao mpango kwa But at familia the yako. end of the day, Lakini mwisho wa siku our plans become useless mipango yetu inakuwa haina maana if we do not align with the plan of God. kama tutaendana na mpango wa Mungu. Because God has the whole plan. Kwa sababu Mungu ana mipango yote. He's the one who has our tomorrow. Ni yeye aliye na kesho yetu. He's the one who has got our future. Ni yeye aliye na hatima He's yetu. the one who has got a plan for our lives. Ni yeye aliye na mpango kwa ajili He's ya the maisha one yetu. who knows where we are going. Ni yeye anayefahamu tunakoenda. If you look at the children of Israel, Ukiwaangalia wana wa when Israeli they looked at their lives, walipoyatazama maisha they yao, saw their lives to be meaningless. waliyaona maisha yao kama hayana kitu tena, hayana They maana tena. saw themselves as people who are just going to die as nobody. Waliyaona kwamba wao ni miongoni mwa watu watakaokufa kama si kitu. They would die as slaves. Wangekufa kama watumwa. They would die as people who don't have anything. Waliona kama wangekufa kama watu wasio na chochote. But then not knowing that Wasingelijua kwamba God had a perfect plan for them. Mungu alikuwa na mpango kamili kwa ajili yao. And the first thing that God has for you, Na kitu kimoja ambacho Mungu anacho, kitu the cha kwanza, first plan that God has for you mpango wa kwanza ambao Mungu anao kwa ajili is a yako plan to give you a future. ni mpango wa kukupa wewe hatma. Amen. Amen. God has a plan to give you a future. Mungu anao mpango wa kukupa hatma njema. It is possible today, Ni inawezekana leo when you look at your life, unapoyatazama maisha yako, you don't see your tomorrow. hauioni kesho yako, You don't see your future. hauioni hatima You yako. try to hold here, you try to hold there, Unatamani kushika hichi na hichi hapa but na pale, nothing is moving. lakini hakuna You kinachotembea. try to do this, you try to do that, Unatamani kufanya hichi but na kile, nothing is moving. lakini hakuna When you kinachotembea. look at your future, Unapoiangalia hatima yako, you don't see yourself tomorrow. hujioni You mwenyewe don't kesho. see yourself becoming successful. Hauoni ukifanikiwa. You don't see yourself becoming that person that you want to become. Hauoni ukiwa mtu yule unayetamani But I kuwa. want to tell you, Lakini nataka kuambia there is a God who has got a plan for your kwamba yuko future. Mungu mwenye When mpango you kwa ajili depend yako. upon God, Unapomtegemea your Mungu, future is bright. hatima yako inang'aa. When you depend upon God, Unapomtegemea your Mungu, future shall be successful. hatima yako Because He's the God of tomorrow. Kwa sababu ni Mungu wa He's the kesho. God who has got our future. sababu ni Mungu He mwenye hatima doesn't yetu. change. kwa sababu anaweza kubadilisha. He doesn't change. Habadiliki. He's the same yesterday. Ni yeye yule He's jana. the same today. Ni yeye yule He's the leo. same forever. Ni yeye yule- He has your future in His Anayo hatima hands. yako kwenye mikono Hallelujah. yake. Hallelujah. He has your future in His hands. Anayo hatima yako katika Praise jina. be to God. Bwana asifiwe. Praise be to God. Bwana asifiwe. You can touch your neighbor and say, neighbor, Unaweza kumgeukia jirani yako, mwambie the way you jirani, see me today namna unavyoniona leo is not the way I'll be tomorrow. sio nitakavyokuwa kesho. Because God has a Kwa plan for sababu my Mungu anao future. mpango kwa ajili ya hatima yangu. God has a plan for my Mungu ana future. mpango kwa hatima yangu. You can see me simple today, Unaweza kuniona rahisi but leo, then tomorrow lakini kesho I'll be a different nitakuwa person. mtu tofauti. Because God has a Kwa plan sababu Bwana for ana my mpango future. kwa ajili ya hatima yangu. Praise be to God. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Don't look down on yourself. Usijiangalie dhaifu. Don't look at your circumstance. Usiangalie Look mazingira upon yako. God, Mwangalie who has Mungu got a plan for your future. ambaye ana You are hatima not kwa an ajili yako. ordinary person. Wewe si mtu wa God kawaida. can take you to another level. Mungu anaweza God kupeleka can kiwango change your kingine. life tomorrow. Anaweza kubadilisha God maisha can yako raise kesho. you tomorrow. Anaweza He kukuinua has got a kesho. plan Anao for your mpango future. kwa ajili ya maisha yako. Hallelujah. Hallelujah. He has a plan for your Anao future. mpango kwa ajili ya hatima. You are not a simple person. Wewe sio mtu rahisi. Life can change at any time. Maisha yanaweza kubadilika wakati wowote. Praise be to God. Bwana asifiwe. Life can change at any Maisha time. yanaweza kubadilika wakati wowote. I look at myself. Ninajitazama mwenyewe. I look at where I'm coming from. Ninatazama nilipotoka. I look at my simple background. Ninatazama ule mwanzo wangu Today rahisi. I didn't know Leo sikumbuki that God had a perfect future for me. kwamba Mungu ana mpango mkuu kwa ajili We yangu. are moving nation to nation. Tunatembea But if you nchi. look at me back then, Lakini ungenitazama wakati ule, you wouldn't know that it is somebody who can even go out of the country. usingefahamu kwamba ni mtu ambaye ningeweza Don't kutembea look nchi. at your present situation. Usiangalie hali ulionayo I leo. want you to trust upon God. Ninatamani leo Because kwa Mungu. God knows your Kwa sababu future. Mungu anajua God has your future Anayo in His hatima yako hands. kwenye mkono He wake. can change your life Anaweza at any kubadilisha maisha time. yako kila wakati wote. Hallelujah. Hallelujah. God can change your life at any Mungu time. anaweza kubadilisha maisha yako Do wakati not wote. give up. Usikate tamaa. God can change your life Mungu anaweza at any kubadilisha maisha time. yako wakati wowote. He says, I have a plan Anasema anao mpango to give you a future. kukupa wewe hatima. It's not by mistake that you'll be blessed. Sio kwa bahati mbaya kwamba utabarikiwa. God has already planned Mungu tayari alikwisha kupanga that you have a future. kwamba unayo hatima njema. Praise be to God. Bwana asifiwe. Don't be disappointed. Usikatishwe tamaa. Don't give up so easily. Usikate tamaa kirahisi. God still has a plan for you. Mungu anao mpango kwa That ajili yako. business plan that you have, Ule mpango wa it biashara is going to be ulionao. possible. Utaenda Even if kufanikiwa. today you cannot see the capital, Hata kama leo una even if mtaji. today you don't have anything, Hata kama I leo came una to kitu declare chochote. to you, Nimekuja there is a kukuambia plan kwamba- for you. kwamba There is a plan for you. uko mpango You kwa shall ajili make yako. it in the name of Jesus. Utafanikiwa katika You shall jina la make Yesu. it in the name of Jesus. Utafanikiwa katika God jina la has a Yesu. perfect Kwa plan sababu for you. Mungu anao mpango He has a kamili kwa plan ajili ya for your maisha yako. future. Anao mpango kwa ajili ya hatima yako. Hallelujah. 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 Praise be to God. Bwana asifiwe. God has a future for you. Mungu anayo hatima kwa ajili yako. Your life will not end like Maisha that. yako hayawezi kuishia kama yalivyo Your sasa. life will not end as simple as it Maisha looks. hayawezi kuishi kirahisi. God has a future for you. Mungu anayo hatima njema kwa ajili yako. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to God. Bwana asifiwe. The second plan that God has for you, Mpango wa pili alionao Mungu kwa ajili yako. He has got a plan to give you hope. Anao mpango wa kukupa wewe tumaini. He has got a plan to give you hope. Amepanga kukupa tumaini. There are some people who have given up. Kuna watu ambao wamekata tamaa. When you look at your present life, Unapoangalia maisha ulionayo sasa, you have tried to work hard for so many umejitahidi years, kufanya kazi kwa bidii kwa miaka mingi, but then you don't see the results. lakini huyaoni matokeo. You have grown old, Umekuwa mzee, but then you don't see a lakini future. hauioni hatima. You have not built. Haujajenga, You have no good job. hauna kazi Your nzuri, life is not, that good. maisha sio mazuri It's kiasi just kile, struggles. lakini ni kuteseka tu. You have decided to give up. Umeamua kukata tamaa. I came to declare to you this morning Nimekuja kukwambia asubuhi ya leo that God has got a plan kwamba to give you Mungu hope. anao mpango wa kukupa wewe God tumaini. has got a plan to give you hope. Mungu ana mpango wa kukupa He has tumaini. planned to give you hope again Amepanga kukupa tumaini tena because He has a plan for you. kwa sababu anao mpango kwa ajili yako. When you look at the children of Israel, Unapowatazama wana wa Israeli, they had given up. walikata tamaa, They looked at their future. waliangalia hatima yao, They could not see anything. hawakuona chochote, They could not see the way out. hawakuona njia They ya could not kutoka, see anyone helping them. hawakumwona yoyote mwenye They had kuwasaidia. suffered for over 70 years. Waliteseka kwa miaka zaidi ya For 70. 70 years, Kwa miaka 70 they were slaves. walikuwa watumwa, They were beating them. walipigwa, They were torturing them. walipigwa. Their minds Mawazo yao accepted the situation yalikubali ile and hali, said to themselves wakasema wenyewe that we are just going to die like kwamba this. tutaenda kufa kama watumwa tu, We are not going to make it. hatutafanikiwa, We are not going to do anything. hatutafanya Our chochote, life is going to end here. maisha yetu yataishia It hapa. is possible also
inawezekana that as you are listening to me, kwamba you unaposikiliza have given up umekata tamaa because you have tried so much sababu umejaribu sana and things are not working. mambo hayafanyi You have kazi. tried this business, Umejaribu nothing biashara is hii. working. Haifanyi You have kazi. tried this job, Umejaribu nothing kazi is hii. working. Lakini You have kazi tried ya. to have children, Umejaribu nothing kuwa is na happening. watoto, lakini You have tried to get married, Umejitahidi nothing is kuolewa, happening. lakini You have hakuna tried a kinachotokea. lot of things, Umejitahidi everything kufanya is vingi, stuck. lakini You have decided to give up. umeamua sasa kukata I tamaa. came to declare to you this Nimekuja morning, kutamka leo God kwa has a yako, plan to kwamba give you Mungu hope. anao mpango It is wa not kukupatia. over for you. Haijaisha It is kwa not ajili yako. over for you. Haijaisha It kwa is ajili not yako. over for you. Haijaisha kwa God is ajili going to yako. raise you again. atakuinua. God is going to raise you again. Mungu atakuinua It is tena. not over for you. Haijaisha kwako. God has a hope for you. Bwana anao tumaini kwa ajili yako. It is not over. Haijaisha. Tell your neighbor Mwambie jirani yako that it is not over. kwamba haijaisha. I'm going somewhere. Ninakwenda mahali. Come on, talk to your neighbor. Say it is not over. Mwambie haijaisha. I'm going somewhere. Ninakwenda mahali. There is a place I'm going. Kuna mahali I shall not die here. Sitakufa. I shall not end here. Sitaishi There is hapa. somewhere Kuko where I am mahali going. ambako ninaelekea. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to God. Bwana asifiwe. Praise be to God. Bwana asifiwe. The third thing Kitu cha jambo la tatu, is that God has a plan Mungu ana mpango to prosper you. wa kukufanikisha. Hallelujah. Hallelujah. God has a plan Mungu ana mpango to prosper you. kukufanya ufanikiwe. God has a plan to prosper you. Mungu ana mpango wa kukufanikisha. Where you are, Pale ulipo you have just tasted a little. umeonja tu kidogo. There is a plan to prosper you. Uko mpango wa There is kukufanikisha. a plan of God to prosper Uko you. mpango wa Mungu wa All you kukufanikisha. have to do Kile is to begin to live in the plan of ni God. kuanza kuishi Is kwenye to mpango wa hold on Mungu. to the plan of Ni God. kushikilia mpango God wa has a plan Mungu to ana prosper mpango your wa life. kukufanya ufanikiwe. Praise be to God. Bwana asifiwe. Praise be to God. Bwana asifiwe. God has a plan to prosper you. Mungu ana mpango wa kufanikisha. There are people here, Kuna watu hapa when you look at your life, unapoangalia maisha you yako don't see ahead, hauoni mbele. you don't see behind, Hauoni nyuma. you don't see on the side, Huoni you upande don't huu. see on the other side, Huoni upande huu. you don't see a future, Hauoni hatima. you don't see what is going to raise you, Huoni kile namna ambavyo you don't unaweza see kuvuka. what is going to push you to go ahead. Hauoni kile kitu kitakachokusukuma uende mbele. But God has a plan to Lakini prosper Mungu anao you. mpango wa kukufanikisha. Some of you Wengine miongoni mwetu are coming from a family where wanatoka kwenye familia ambayo everyone is poor. kila mtu ni maskini. You look at your grandfather, Unaangalia babu he yako was poor. alikuwa maskini. You look at your grandmother, Bibi yako she was poor. alikuwa maskini. You look at your parents, Wazazi wako they were poor. ni maskini. You look at your life, Unaangalia maisha yako also you don't see a future. hauoni hatma. You see yourself poor. Ujiona mwenyewe bado ni maskini. You don't see what is going to take you in front. Hauoni kile You don't kitakachokupeleka see what mbele. is going to take you out of that place. Hauoni kile kitakachokupeleka mbele. You look at your parents, Unawaangalia wazazi wako they were very sick. walikuwa wagonjwa. You come to yourself, Unajiangalia wewe you have also inherited those sicknesses. umerithi yale magonjwa You yao. don't see a future for yourself. Hauoni hatma kwa ajili yako. I came to tell you, Nimekuja kuambia that was the situation of the children of Israel. kwamba hiyo ilikuwa ni They hali were ya also in that Wanaisraeli. situation. Walikuwa They pia couldn't kwenye hali see hiyo. ahead of themselves, Hawakuona mbele yao. not knowing to say, Bila kujua God kwamba had a plan Mungu anao to mpango prosper them. wa kuwa- I came to declare to you, Nimekuja God has a plan to kwamba prosper Mungu you. anao mpango You wa are not going to kufanikisha. die where you are. Hautakufa You are ulipo. not going to end where you are. Hautaishi God has ulipo. a plan Mungu anao to mpango prosper your wa life. kukufanikisha. God has a plan to prosper your life. Mungu ana mpango wa kufanikisha maisha He yako. has a plan to prosper your life. Anao mpango wa kufanikisha maisha yako. Praise be to God. Bwana asifiwe. You living a simple life. Unaishi maisha ya rahisi, The life that has no glory. maisha ambayo That has no glory, utukufu. hayana utukufu. It's not the plan of God. Sio mpango wa Mungu. God wants you to live a life Mungu anataka that is kuishi full maisha of the glory of God. yenye utukufu He mwingi. wants you to live a life Anataka that is uishi full of the glory of maisha yenye God. utukufu mwingi. Hallelujah. Hallelujah. He wants to prosper you Anataka kukufanikisha. so that when they see you, Watakapokuona they must see God in you. wanapaswa kumwona Mungu. They must see your God. Wanapaswa kumwona They Mungu must see wako. God inside of you. Wanapaswa kumwona Mungu And they ndani must yako. desire to worship your Na God. wanapaswa kutamani kumwabudu Mungu wako. Because God has a plan Kwa sababu to Mungu ana prosper you. mpango wa kukufanikisha. Don't give up. Usikate tamaa. Don't give up, child of Usikate God. tamaa kabisa, mwana wa Mungu. Don't give up. Usikate tamaa, mwana I wa know Mungu. life can be hard. Ninafahamu maisha yanaweza kuwa magumu.
At times, Wakati mwingine things can be difficult. mambo yanaweza kuwa magumu. You look at everywhere. Unaangalia kila mahali. You don't see a way out. Hauoni njia ya kutokea. But I want to tell you, Lakini nataka kuambia, God has a way for you. Mungu ana God has a way for you. The children of Israel, when they were coming out of Egypt, they looked ahead of themselves. They could not see the way. They saw the Red Sea. When they looked behind them, they saw Pharaoh coming. They could not see any way out. But when they looked at God, God had a way for them. He made a way where there seemed to be no way. I declare in your life, God shall make a way for you. You shall prosper. Utafanikiwa. You shall prosper. Utafanikiwa. God shall make a way for you. Mungu atafanya njia kwa ajili yako. You shall prosper. Hata kufanikisha. Hallelujah. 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 The children of Israel were suffering. Wana wa Israeli walipata mateso. They go in front. When they go in front, walipoenda mbele, they saw the Red Sea. Waliona bahari ya Shamu. They don't know where to go. Hawakufahamu waende wapi. When they go behind, waliporudi nyuma, Pharaoh is coming. Farao alikuwa he wants to kill them. Alitaka they don't have where to go. Hawakuwa na njia ya kwenda. They are stranded. Walikwama. They are standing right there. Walikuwa kwenye not knowing God has a plan for them. Mungu alikuwa na mpango. Not knowing God has a plan to prosper them. They thought they were going to die there. They began to complain. Walianza kulalamika. They say, Moses, walisema Musa, why didn't you just leave us there? Even though they were beating us, ni kweli walikuwa wanatupiga. They had no plan to kill us. Hawakuwa na mpango wa kutuua. They were giving us food. We were living. Now you brought us here so that we can die. They thought their life was going to end there. They thought they were going to die there. They did not see any plan for them to go forth. But God had a plan for them. I came to declare to you, God has a plan for you. You will not die where you are. God has a plan for you. You shall prosper. You shall prosper. Even if you don't see the way, depend upon God. Even if you don't see the way, depend upon God. God shall prosper you. God shall prosper your life. God shall prosper your life. It is possible. God shall prosper your life because He has a plan for you. Stop depending upon your husband. Stop depending upon your wife. Stop depending upon your children. Depend upon God. Depend upon God. God shall not let you down. Depend upon God. He has a plan for you. He has a plan for your life. He has a plan for your life. Hallelujah. Hallelujah. He has a plan for your life. Stop worrying about tomorrow. You don't know how tomorrow is going to be. But God knows. When you depend upon God, your tomorrow is safe. Your tomorrow is safe. When you depend upon God, I say your tomorrow is safe. Hallelujah. Your health is safe. Your marriage is safe. Your education is safe. When you depend upon God, because He has a plan for you. He has a plan for you. Amen. Amen. The same way God has a plan, ndivyo ambavyo Mungu, namna hiyo hiyo Mungu ana mpango. The same way the devil also has a plan. Ndivyo hivyo hivyo shetani naye ana mpango. The Bible says, Biblia inasema in the book of John 10:10, kwenye kitabu cha Yohana 10:10, that the plan of the devil kwamba mpango wa shetani is to steal, ni kuiba, is to kill, ni kuua, is to destroy, ni kuharibu. But then God lakini Mungu has a plan ana mpango to give you eternal life. Kukupa maisha. He has a plan ana mpango to give you a future. I declare upon your life that the plan of the devil shall not prosper, but the plan of God, it shall prosper in the name of Jesus. I say the plan of God, it shall prosper in the name of Jesus. The plan of the devil to kill your life, it shall not prosper. The plan of the devil to steal your life, it shall not prosper. But the plan of God
God, it shall prosper in the name of Jesus. You shall have a good future. You shall have a good marriage. You shall have a good business. You shall have a good job. The plan of God shall prosper. The plan of God shall prosper in the name of Jesus. It shall prosper. Utafanikiwa. Shall we rise up on our feet? Tusimame kwa miguu yetu. Tell your neighbor, stop worrying too much. Mwambie jirani yako usiogope sana. Acha kuogopa sana. Stop worrying too much. Mwambie acha kuogopa sana. God has a plan for you. Mungu ana mpango kwa ajili yako. God has a plan for you. Mungu ana mpango kwa ajili yako. Stop worrying. Acha kuogopa. That worrying is not changing anything in your life. Hiyo hofu haitabadilisha chochote kwenye maisha yako. You've been worried for so many years. Umekuwa na hofu kwa miaka mingi. What has changed in your life? Nini kimebadilisha kama Begin to depend upon the plan of God. God. Kutegemea mpango. God has a plan kwa sababu Mungu ana mpango. Has a plan to prosper you. Ana mpango wa kufanikisha. He has a plan to prosper you. Ana mpango wa kufanikisha. You shall not end where you are. Hautaishia pale ulipo. You shall not end where you are. There is somewhere where you are going. You shall not die where you are. You shall not die poor. That sickness is not going to kill you. That sickness is not going to kill you. I say that sickness is not going to kill you. There is somewhere where you're going. There's somewhere where you're going. Hallelujah. Hallelujah. And God will take you there. That's why He's called the Alpha. And He's called the Omega. Whatever He has begun, He makes sure He brings it to an end. Hallelujah. Hallelujah. He will prosper you because He has a plan for you. He has a plan for you. He has a plan for you. He has a plan for your life. He has a plan for your life. I know things are hard. I know you are going through a lot. I know you have been told a lot. I know people have spoken a lot about you. And some of you have given up. But I came to bring strength to you. I came to help you renew again. That God has not given up on your life. People may have given up on your life. Your husband may have given up on your life. Your wife may have given up on your life. But then God has not given up on you. He still has a plan for you. He still has a plan for you. Hallelujah. And I came to declare upon you, you shall not die where you are. You shall not die poor. You shall live according to the plan of God. You shall live according to the plan of God. Nothing shall stop you. Nothing shall stop you. Nothing shall stop you. In the name of Jesus. Nothing shall stop you. You shall live by the plan of God. Raise your hands up.